Kwa majina ni Augustine. Na mimi pia nataka niongelee kuhusu the cabinet ambayo imeteuliwa na president. So far so good, sijaona kwa hiyo panel yote ambayo ameangushwa nje wala amesema kwamba haujahitimu kiwango na ukatupwa nje. I wonder what was the panel for kuwajadili na kuwaratili wote tujue kama kiwango chako kimefikia kukaa ofisi ama hapana. Wote wenye nimeona wamekuwa panel, wote wamefanya nini? Wamepitishwa kwa parliament, wanawako wote mpaka wamesua in. So I'm wondering, kama ukiwa mwizi wa kuku unafungwa in Australia, ukiwa bilionea unasafishwa na parliament, unasafishwa na president, which is very wrong. And me, I will still conga with my members. Chapter 6, kama ujaitimu kaa inje. And very soon, utaona hawa watu tunawatupa inje. Kwa sababu kunafika wakati pia, wa Kenya wanafika kikomo wanakataa. CS for the sports. Sijui ni kwa nini mkampea for sports. For sure, babu na muamba. Uyo ngempatea vitu ya beach ya enda ogele na watu wengine. I don't know, I don't understand. Kwa maana, integrity yake na kuongea, sijui kama atafanya kazi. For sure. Na unajua vile sport zetu zimedidimia. That's why unapata watu wengi sana hata ambao wamehitimu hapa wanaenda kufanyisha referees and whatever. Wanatoka huko na malalamiko chungu nzima. Kiwanja mzima ambayo iko Kenya nzima inategemewa ni Kasarani peke yake. Out of those all years, ni nini tunafanya? Surely. Kainji kadogo hapa kama Rwanda kanatoka nyuma from nowhere, kametupita na viwanja, kametupita na kiwango, tuko hapa kuangaliana tu. Tuko hapa tu kuangaliana tu, ni kama ni madawa ya kulevya, wewe kimbia ukuje upate, kama hakuna tutakupitisha. What is that? Huyu ndiye atakuwa anatuibia hata uniform za watoto. Kweli. Tukisema ni mimi ni minister. Na zile za Olympic. So tafadhali mimi sijafurahishwa na hii cabinet yoyote. Sijapata hata mtu yoyote ambaye iko integrity ambaye amepita kwa hii panel. Labda ni mmoja ama wawili. For seriously. Kitu kingine tuambiane, president you are there unasema okay. Watu wafanye kazi. Ni wewe tu unasema kwa mdomo, lakini kwa matendo na pesa hatuoni. Maana watu wote, watu ukiangalia saizi hapa, kuna members wetu wengine wamelala tu mahali because hakuna kazi, there is nothing. Sasa wewe unatuambia kwamba waende wachape kazi. Hii cabinet yako isipofanya kazi, kama itakuwa ni kutembea kama V8, itabidi mafuta tuandamane wote. Ninapenda kuna siku wakati mafuta ilijamu kila mahali. Hata wa V8 alisimama kwa barabara akasema kweli mafuta is enough, is enough. Na wangapi wanalala wakisema ni mahasara na wako na mabillions. Billions. Ambako hapa msafara hata mmoja hana hata shilingi 1000 kwa mfuko. For sure. Unataka to impress sisi kuenda kufuliza. Inji tukifika kufuliza, where are we? We are dying as a president and you need to wake up. Kama serikali hii ulichaguliwa kwa haki, I'm opposition and I will always tell you the truth. Na huwa siogopi. Naona. Na hii mambo ambayo inaendelea, you have to wake up my friend. Na ufanye kazi. Wenye wamechaguliwa, mfanye kazi. Lazima hivyo tutawatoa kwa ofisi. Asanteni.